Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord this morning. Tungetaka kuwakaribisha katika ibada ya asubuhi ya leo. And I believe that God is with us and God has kept us through the week. Na ninaamini ya kwamba neema ya Bwana inazidi kututosha. Na ningeuliza tutufungue ibada ya asubuhi ya leo kwa maombi katika jina la Yesu. Father, we worship you this morning. We give you all the glory. We give you all the praise. This morning, we acknowledge your lordship over our lives, O God. We acknowledge your power. We acknowledge your authority. We are indeed submitting ourselves into your able hands, O God. We submit ourselves unto you, O God, the King of kings and Lord of lords. And this morning, as we begin off the service, O Jehovah, I welcome you, O Jehovah, that those who are viewing us from whatever part of the nation, from whatever part of the world, O God, as you release your blessings upon us here, remember them this morning. We are praying that, Jesus, let your saving grace, let your power, my Father, be felt all over in Jesus' mighty name. This morning, we hunger and thirst for more of you. Let your name be praised, O God. We worship you, Jesus. Tunakupa sifa, Baba. Wherever you are watching us from, I welcome you to worship the Lord with us. Just rise up wherever you are. Lift up your hands in the presence of God. Anza kumwambia Bwana unastahili. I just feel an urge to worship God this morning. There is no God other than you, my Father. Father, you are great. You're great, oh God. You're greater than anything, anyone. There is none in history that is like unto you, oh God. Everything that we have read in history about you, Lord, you are great. Jesus. Ora sadario tovolaba shadageza. Come on, somebody, lift up your voice. Mwinulie Bwana sauti ya asubuhi ya leo, mwambie Bwana wewe ni wa haki, wewe ni mwaminifu. Ila zora trehida barego solabrini gabadae. O shalezida lo sotrehala brida gozara nekutalare. We love you, Jesus. Oh God, oh God. Thank you, Jesus. You are great, yes, you are holy one. Walked upon the sea, you raised the dead. Oh, you reign in majesty, mighty God. Oh, everything written about you. Everything written about you. Everything written about you is great. Sing again, you are great, you are great. Yes, you are great, yes, you are. Holy One. Oh, walked upon the sea, you raised the dead. Hallelujah. Everything written about you is great.
about you is great this morning. We ascribe to your greatness. We ascribe to your greatness, oh Lord. There is none like you, Jehovah, to be worshipped in all the heaven and in all the earth. We bless you. We bless you. This morning we join with the Seraphims and the Cherubims, oh Lord. We call upon your name. We call upon your name, oh Jehovah. You who hears our cries, oh Lord. Come to our rescue this morning. As a nation, we need you. As the world, we need you, Jehovah. We need your power. We need your saving grace. We need your healing hand, oh Lord. We need you, oh Lord. Provide for them that are lacking, oh Jesus. Kote la brada zuri kananai, ika solo brane mashana treheri babosanana. Jesus, we love you, my God. Thank you, Jesus. This morning we lift up your name, oh God. Thank you, Jesus. Nime onja uye. Jua yeye ni mwema. Nimeonja huyu Yesu. Nimejua yeye ni mwema. Sema nimeonja. Hallelujah, ninejua yeye ni mwema. Sema nimeonja
Bwana nimeonja asubuhi ya leo. I know even though things do not look as if they are going right, one thing I know is that you remain faithful. Unabaki kuwa mwaminifu. You remain to be faithful, our God. You remain to be faithful, our Lord and Savior. You remain to be the King of Kings. You remain to be the Lord of Lords. Even with the surging, oh God, of this coronavirus, you still remain to be God and seated on the throne. You do not change. You are the same yesterday. You remain the same today and forever you will be. And we ascribe to your Lordship this morning. Wherever you are joining us from, we welcome you to worship the Lord. Mwabudu Bwana popote ulipo, mwinulie mikono. Mwambie Bwana wewe ni wa haki. Mwambie Bwana wewe unastahili. It does not matter what we are going through. You remain to be the King of Kings this morning. We hunger and thirst for more of you, Jesus. Tunakuhitaji Bwana. Tunakuhitaji Baba. Esha dadre hura mazae. Jesus. Thank you, Jesus. Tunakupenda Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tunapomalizia tuinue mikono popote ulipo. Sema Bwana utainyosha njia yangu. This is a declaration. O Bwana utainyosha njia yangu. We give you praise. Inua mikono yako mwambie Bwana inyoshe njia yangu. Oh, ata inyosha njia yangu. Kiri na mdomo wako. Ata inyosha njia yangu. Ina mabonde, ina milima. Sema, sema, sema tena. Ata inyosha njia yangu. Bwana ata inyosha. Ata inyosha njia yangu. Ina mabonde, ina milima. Ata inyosha njia yangu. Mara ya mwisho sema Bwana atainyosha. Ata inyosha njia yangu. Kiri kwa mdomo wako popote ulipo. Ata inyosha njia yangu. Ina mabonde, ina milima. Twakushukuru Bwana mtakatifu. Twasema kweli utainyosha njia zetu. Twakushukuru Mungu wa rehema kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asubuhi njema tunatakaza, tunatangaza neno lako Bwana la ukombozi. Twatangaza neno lako Bwana la uponyaji. Twatangaza neno lako Bwana la wokovu katika jina la Yesu. Nitumie Bwana kadri ya mapenzi yako. Tuomba ni kwa sababu wanaotazama. Tuomba ni kwa sababu wanaotusikiza. Jehova Mungu wa rehema, twaitisha kibali chako ili Bwana nikaseme na nikanene kinywani chako mfalme. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Shout amen. Amen. Thank you so much the praise and worship. Thank you so much my viewers. I just want to invite you once more again to this online service, and I believe that the Lord shall bless you. Praise the name of the Lord. Ningependa asubuhi ya leo kwa ufupi nataka kuletea neno la Bwana. Jina langu ni mchungaji Peter Kimani Jeroge, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu katika kanisa la TLV, the Lost Victory Church, and this morning I'm delighted to bring you the word of God. So wherever you are, just have your Bible, a pen,
and a book, and we go together. Praise the Lord. Ningependa kunena neno ambaye my theme of this morning naita kwamba, how long will you waver between two opinions? Utasita sita kwa muda mgani baina ya mambo mawili? How long will you waver between two opinions? Ningependa kusoma neno ambaye iko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 18, mstari wake. You can write down from verse 16 downwards, but I'll read verses number 19. The Bible says, now, that is the book of 1 Kings, chapter number 18. You can write down from verse 16, but I'm reading 19 and 20 downwards. Now summon the people from all over Israel to meet me on Mount Carmel, and bring me the 450 prophets of Baal and 400 prophets of Asherah who eat at Jezebel's table. So Ahab sent a word through all Israel and assembled the prophets on Mount Carmel. Elijah went before them, and said, how long will you waver between two opinions? If the Lord is God, follow him. But if Baal is God, follow him. But people say nothing. Praise the name of the Lord. Ningependa hii hadithi mnaijua vizuri. It was just the time katika nchi ya Israeli kulikuwa na ukame. For more than 3 years, mvua haikunyesha. For more than 3 years, kulikuwa na shida kubwa katika nchi ile. Biblia inasema ya kwamba wakati naye Elijah alikuwa amejificha, na akarudi akatokea, akasema, akakutana na mfalme Ahab, akamwambia ya kwamba nikusanyishie watu. Ukisoma hapo nyuma, Ahab alipokutana na yeye, alimwambia ya kwamba alimuita the troubler of Israel. Lakini huyu Elijah akamwambia ya kwamba mimi sijarete tabu katika Israel, but you and your father's family have abandoned the Lord's command and you have followed the Baals. Sio hivyo, ukitazama ya kwamba Elia alikuwa amesema, amemwambia kwamba Ahab yeye ndiye amefanya hasira ya Mungu imwagike katika nchi ya Israeli. Let me start with saying ya kwamba Mount Carmel means blessings, inamaanisha baraka. Mount Carmel inamaanisha baraka. Elijah had asked Ahab to summon all the people of Israel, including the prophets of Baal. Na huyu Ahab alikuwa na 450 prophets of Baal na 400 prophets of Asherah who are eating at Jezebel table. And these were her walikuwa priests zake. And when they gathered, Elijah went before them. Wakati walipokusanyika, hatujui Ahab alitumia njia gani ya kukusanyisha watu wote wa Israeli. Lakini neno ninasema ya kwamba, nimesema ya kwamba Mount Carmel was another name which meant blessing. That means Elijah alijua anapokusanyisha katika Mount Carmel kutakuwa na baraka za Mungu. Na ndipoza alipofika pale Elijah akaenena mbele zao. Akawaambia, for how long will you waver between two opinions? If the Lord is God, you have to follow him. But if Baal is God, then follow him. But the people say nothing. Kwa sababu hawakuwa na jambo lorote la kusema. Hawakuwa na jua kama wamfuate miungu za Baali ama wamfuate Mungu wa ukweli. Lakini I want to say this. Elijah akatoa agizo lingine katika mstari wa 22. Then Elijah said to them, I am the only one
of the Lord's prophets left, but Baal has 450 prophets. Get two bulls for us. Let them choose one for themselves, and let them cut it into pieces and put it on the wood, but not set fire to it. I'll prepare the bull and put it on the wood, but not set fire to it. Then you call on the name of your God, and I will call on the name of the Lord, the God who answers by fire. His God. Then all the people said, what you say is good. Kitu ya kwanza, alijua ya kwamba, the gods of Baal, or the prophets of Baal and the prophets of Asherah, they believed the prophets of Baal believed in the sun god, therefore the god of fire. Waliamini ya kwamba mungu wao, anatenda mambo, ni mungu wa moto. And you know, one thing that I want you to understand here, ni ya kwamba, everything that the devil does is a counterfeit of what God does. Praise the name of the Lord. Na, waliamini ya kwamba miungu zao ni miungu za moto. Na nipoza mungu wakati alipo kuwa na wana wa Israeli. Akaambia hata msicheze na moto. Kusiwe yoyote wenu atakaye ruka moto. Praise the name of the Lord. And this time, Elijah alijua ya kwamba hiyo watakubali, kwa sababu anajua miungu zao ni miungu za moto, zinaamini katika sun god, which is fire, the god of fire. This time was divided into two. Wakati ule, nyakati zile, I mean, the time was divided into two. From morning to noon, we had to prepare the offerings and sacrifice. An honest application for the celestial fire. That was what they believed. Hiyo ndio walikuwa naamini. They continued from noon to the time of offering. The evening sacrifice, they were dancing up and down and cutting themselves with knives, keeping upon the altar. And what do I want to say? Ni ya kwamba, wakati Elia aliwapa nafasi, aliwaambia ya kwamba, lete ndama mbili. Moja yangu na moja yenu. It is one against the 850 prophets of Baal and Asherah. Na, akawaambia ya kwamba, nyinyi mtachinja hii dume. Mwekele, mutengeneze madhabahu. Na mnakapo tengeneza madhabahu, Biblia inasema ya kwamba, muombe miungu zenu. Yule mungu ambaye atakayeleta moto na kuteketeza yale ng'ombe ama yale dume, huyo ndio mungu wa ukweli, ndio tutafuata. Praise the name of the Lord. That was a good test. That was a test ya kwamba, you know one thing, hizi miungu za Baal, they could bring the fire down, but one thing Elijah alijua, alifunga miungu zote, nguvu zote za angani. The Bible says in Danieli ya kwamba wakati Danieli aliomba siku wa 21, the Bible says the angel of God came, akamwambia tangu wakati ulianza maombezi, jawabu ilijibiwa siku ya kwanza. Praise the name of the Lord. Lakini miungu za Prince of Persia zikafungiria maombezi. So Elijah alijua, akafunga miungu zote, akafunga nguvu zote za gizani. Hallelujah. Hii ni kumaanisha tuna nguvu na tuna mamlaka. Remember, wakati Elijah, this was the time about wakati ambayo hakukuwa na mvua. Na Elijah alikuwa amesema, by my own word, there shall be no rain for 3 years. By his own word. This means ya kwamba, lazima, sisi tuna nguvu na mamlaka. In the book of James saying, ya kwamba Elijah was a man like us. He was just a man like us. But he prayed for 3 years akukunyesha. Alisema by his own word. Praise the name of the Lord. This tells us Elijah, wakati ilifika saa sita ya mchana. In verses number 27, nasema at noon, Elijah, let's first read verses 26.
So they took the bull, now the prophets of Baal, they took the bull, given them and prepared it. And then they called on the name of Baal from morning till noon. Oh Baal, answer us. They shouted, but there was no lips response. No one answered, and they danced around the altar and made the altar they had made. At noon, verses 27 now, at noon, Elijah began to taunt them. Shout louder, he said. Surely, he is a god. Perhaps he's deep in thought, or busy, or traveling. Maybe he's sleeping, and he must be awakened. Hallelujah. Near Elijah, in verses 27, there are a few things that I have looked upon. Elijah alienda mbele zao. Baada ya kuona ya kwamba wamejisumbua, wameitana, wameita miungu zao, lakini miungu yao haingewasikia. Akaenda mbele zao, akawaambia, cry loud, lia zaidi, make a great noise, he might be asleep. So number one, he taunted them and he said, cry aloud, make a great noise, he might be asleep. You know something else. Mungu wetu hararagi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mungu wetu harari. Ebu let's see in Luke chapter 13. Luke chapter number 13 and verses number 31. The Bible says, wakati the Wafarisao walienda kwa Yesu. At that time, some Pharisees came to Jesus and said to him, leave this place and go somewhere else. Herod wants to kill you. Jesus replied, go tell that fox, I'll drive out demons and heal people today and tomorrow, and on the third day, I'll reach my goal. In any case, I must keep going today and tomorrow and the next day. For sure no prophets can die outside Jerusalem. Hii ni kusema, Yesu alipotumaniwa, akaambiwa ya kwamba, what do you call him? Kwa Kiswahili. Herod alimtumania ya kwamba anataka kumuua, kummaliza. Yesu akasema, nenda ambia ile boya, ya kwamba, siku ya leo, nina kazi, I'm driving out demons and heal people today and tomorrow. Praise the name of the Lord. Kwa sababu, Yesu ni mwana wa Mungu. Na alifanya kama vile baba yake ufanya. Mungu wetu halali. Na, he's never asleep. But the Bible says ya kwamba, huyu Elijah, aliambia hawa watu, give louder cries. For he's a God. Yani, inukia, muite kwa sauti kubwa. Hallelujah. Muite kwa sauti kubwa. Kwa sababu, pengine merara. Just cry aloud. Make a great noise. He might be asleep. Number two, he might be talking. Anaweza kuwa naongea. Remember we have read in that Luke chapter 13 verses 31 to 33. Ya kwamba Yesu hata kama alitishwa hakutustuka kwa sababu ya hiyo. Alisema siku ya leo ninatoa mapepo. Siku ya leo ninaponya watu, ninakomboa watu, ninaponya watu. Naye siku ya kesho na kesho and that day I'll reach my goal. In any case I must keep going today and tomorrow and the next day. Praise the name of the Lord. Hii ni kusema tusiogope. Kama Yesu hakuogopa, alitumaniwa na mfalme wa siku ile, lakini hakuogopa. Then, anasema, he might be talking. I'm looking at verses 27 of 1 Kings 18. He might be talking. Number two, he might be talking. He may be audience to some others. Let him know. Sasa ni Elisha, ni Elijah anamwambia. Let him know that he has other worshippers
not to give too much attention to one, but you see for our God, hata kama sisi ni wengi, hata kama sisi mbele zake, mbele za Mungu, unaona ya kwamba this time, tumetoshanisho dunia mzima. Kila mmoja tumejua ya kwamba hakuna aliye mkubwa, hakuna aliye mnene kushinda mwingine. Praise the name of the Lord. This has proved, praise the name of the Lord. Iva, a governor akigonjeka, na chokora agonjoke, ama mtu ya ile achini sana agonjeke, watu wanapelekwa quarantine pamoja. Hallelujah. No going to India, no going to America, no going to Britain, no going to overseas treatment. Kwa sababu Mungu alitaka kuonyesha kwamba ana equivalent sisi zote pamoja. He might be talking. Elijah kawambia, anaweza kuwako katika mkutano. But I want to declare this morning, and I want to tell you this morning, our God is never busy talking, it's never busy talking to some few people. Anakataa kuonekana kwa watu wengine. He's everywhere, every time, every minute. Praise the name of the Lord. He's number three. Akaambia kwamba he's on a journey. Inaweza kuwa kwa safari. Praise the name of the Lord. He can be, anaweza kuwa katika safari. Hallelujah. Yesu wetu hakuwahi katika safari. Akiwa safari, ako pamoja na sisi. He never, in the book of Exodus chapter 33 and verses 14, Moses, Mungu akaambia Moses, my presence shall always accompany you. My presence itaenda na wewe. Kwa hivyo akiwa katika safari, ne uwepo wake utaenda pamoja na wewe. Hallelujah. Every time that wherever he goes, wherever he is, wherever you are, the presence of God is there. Aezi kuwa menda safari kama miungu ya Baal. He has left the audience chamber. Anaeza kuwa, Elijah alikuwa ameonaambia, anaeza kuwa meondoka katika the audience chamber. Anaeza kuwa meondoka katika mkutanoni pahali na watu kojea. But our God, whenever you move, he moves with you. Wherever you are, God is together with you. He is never busy. Number four, akamwambia kwamba he's busy. Amen. That he's busy. He may be taking his pressure in hunting and may continue his pursuit. Praise the name of the Lord. Our God is never busy for us. Whenever he's busy for you. Remember, in the book of Matthew chapter number 14, Matthew chapter 14 and verses 22, Biblia inasema ya kwamba ni wakati Yesu alipomaliza kufeed watu ambao walikuwa watu zaidi ya 5,000. That is Matthew chapter 14 and verses 22 downwards to 25. Biblia inasema alipomaliza, immediately he made the disciples get into the boat and go ahead of him. To the other side, while he dismissed the crowd. After he dismissed the crowd, he went up on the mountain by himself to pray. When evening came, he was there alone. This tells us that our Lord Jesus, whenever he's busy praying for us. Amen. Bwana asifiwe. Akiwa ana shughuli zake, alipomaliza kufeed them 5,000 men and many women and children, alisend away the disciples ahead of him. Alafu mneno nasema, akaenenda kwa mlima, kwenda kuabudu. Alienda kuomba. Na neno nasema, wakati jioni ilifika, alikuwa katika mlimani akiomba peke yake. This tells us that our God is never busy for us. Whenever he's busy praying for us. Praise the name of the Lord. Neno inatuambia, wakati alipomaliza kuomba, akatazama the disciples. In verses number 24, the same chapter nimesema Matthew 14, but the boat was already considerable distance from the land, buffeted by the waves because the wind was against it. During the fourth watch of the night,
Jesus went out of them walking on the lake. Praise the name of the Lord. Ili kusema anapokuwa katika shughuli zetu anatutazama. He is never busy. He's only busy for us and looking at us. But the gods of Baal, they may be busy. Wanaweza kuwa they are busy. They may be talking, taking their pressure in hunting for others and continue to pursue. But for us, Jesus, alitazama the disciples. Alikuwa anawatazamia. Alikuwa atalijua. Walipo gandamisho na dhoruba ya maji. Alijua. Na neno inasema, ilikuwa the fourth watch. The third watch. It was during the fourth watch. Fourth watch ni kama midnight. Praise the name of the Lord. Na alikuwa bado hajalala. Alikuwa bado anatawatazamia. Hata kama alikuwa amegeukiwa na hii dhoruba, Yesu, Jesus was busy looking at them. Our God is busy for us today. May the Lord take care of you wherever you are. Praise the name of the Lord. And the last one, they were saying, he may be sleeping. Anaweza kuwa amelala. Their God have different functions to fulfill and require. And they require sleep. Miungu zao zina function mingi. Lakini zinahitaji kulala. Lakini huyu Yesu halali. Mungu wetu halali. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Neno inasema katika Psalms 121 verses 4. See, the eyes of Israel's keeper will not be shut in sleep. Yani tazama, macho ya Israel keeper haitalala. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. This tells us our God is not like the gods of Baal. For how long will you waver between two opinions? May you now today know ya kwamba Mungu wetu halali. Mungu wetu halali. Praise the name of the Lord. Let's read in the book of Isaiah chapter number 41 and verses number 10. Isaiah 41 and verses number 10. Biblia inasema, so do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I'll strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous hand, right hand. This tells us, in any circumstances, katika kila jambo, tusiogope. Hallelujah. Neno inatuambia, hata kama, when we believe and trust upon our God, na neno inasema, walipokuwa wakiangalia, Elijah, let's go back to chapter 18 and verses 20. The Bible tells us, chapter 18 of 1 Kings and verses 20 downwards. The Bible tells us, ya kwamba wakati Elijah alipochukua mamlaka, Biblia inasema aliomba Mungu. Akamwambia, God, Mungu tunisikie. Let my prayer be heard. So that kitu ya kwanza aliprepare the altar, which was in Lyon. Ilikuwa imeharibika. Aka prepare the altar. May this altar be prepared. Praise the name of the Lord. Today, I'm speaking on this altar. And by God has helped her to prepare it. Preparing kusema ya kwamba kuondoa kila madhabahu ambaye sio ya kiungu. Na kuitakaza. Na ili Mungu akajibu maombezi yetu. Na neno nasema ya kwamba alipoambia watu, alipotengeneza zile dama, akaambia watu wamwage maji. Maji ni majozi ya watakatifu wa Mungu. Majozi ambao unalia. Today, this morning, every tears that you unaposhed, may the God register it. This morning, may all your tears, the Bible says in Revelation, ya kwamba katika binguni, hakuna dustbin ya maombi zetu. Lakini kuna bakuli ya majozi. Amen. Yale majozi ambayo umelia ni kama yale Rija alisema maji ya mwago pale ili moto wa madhabahu itakapowaka pale Mungu atatuma msaada wake. May the Lord send may this fire of this altar may reach light today ili ya kwamba majozi ambayo umelia
Majozi ambayo umeshed on your in your future in your path even today, may God register it. For how long shall you ever between two opinions? Let us know today that our God is the God that answers by fire. Remember in Matthew chapter 3, verses from 11 says, ya kwamba, atakaye kuja nyuma yetu, atabatiza kwa roho na moto. Kwa hivyo moto, huyu wa madhabahu haya, ya merit lead today. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The Bible says in Isaiah 41 verses 10, about tumesoma, do not be afraid. Do not be dismayed, for I am with you. Praise be to the name of the Lord. Siku ya leo, usiogope yale watu ya dunia wanaogopa. Usiogope yale ambayo watu wengine wanaogopa. Kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. God is on our side. And God is our God, is a faithful God. You should not be afraid. Remember the covenant. He covenanted with us in the beginning of the year. Ya kwamba hata kuachilia until he fulfills the promises that he promised us this year. So, do not lose your vision. Do not be afraid because of the miungu za Baal. Hata kuona wengine maadui wanapanuka, wengine wanaendelea. Lakini kwa sisi ambayo tunamcha Mungu, tusierekeze katika opinion ya kishetani. Praise the name of the Lord. May the Lord help us today to understand ya kwamba kuna Mungu ambaye yumo juu mbinguni. Mungu ambaye ujibu katika moto. Hey, hallelujah. Siku ya leo ninakuombea. Mungu akujibu katika moto. Mungu akuonekanie kama vile alivyojibu Elijah wakati wa mabari. Akajibu akamota akaleta moto. Na hii moto ilipowaka wana wa Israeli wakasema kweli Mungu wa Elia, huyo ndio Mungu. Ijulikane ya kwamba Mungu wako ndio Mungu wa ukweli. Mungu ambaye tunaabudu ndio Mungu wa ukweli. Katika jina la Yesu, inua mikono yako kama umesimama. Atangaze ya kwamba huyu Mungu tunayeabudu ndiye Mungu wa ukweli. Haijalishi miungu zingine, haijalishi miujiza zingine zinaofanywa na watu ya dunia, haijalishi mapepo na miujiza zake. Neno linasema ya kwamba mwishowe kutakuja manabii watakaitisha moto kwa jina la Yesu, lakini hawatakuwa wafalme. Na neno linasema tutawajua kupitia matunda zao. Na ijulikane siku ya leo ya kwamba kuna Mungu tunaabudu. Huyu Mungu anayejibu kwa moto, ajibu wewe pahali ambapo umekaa, pahali ambapo umelala, pahali ambapo umetazamia. Inua mikono yako, atangaza Mungu wako. Huyu Mungu ni Mungu ambaye atakayejibu. Oh Lord, you are the Lord who shall answer the Kenya. You are the Lord who shall answer the entire world. In the name of Jesus, that this is epidemic ambayo inaendelea dunia mzima, it is coming to an end. Tuma moto ya kuchoma kila faida ya hii magonjwa, na sio magonjwa ya COVID peke yake, hata magonjwa zingine zote ambayo ni terminal, tunazitangazia kama vile Mungu uliyesikia Elia. Neno la Mungu lasema Elia alikuwa binadamu. He was a man like I am. He was a man like you are. He was a person like you are. But he prayed by faith. And when he prayed by faith, the Bible says, alisema hakutanyesha miaka mitatu. Na hiyo ilitendeka. Na siku ya leo, ninatangaza nikiwa na imani ya kwamba magonjwa haya haitatuambukiza. Magonjwa haya haitatuangamiza tena. Magonjwa haya tunaituma kuzimu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tutaamini Mungu wa ukweli. Hatutaamini wachawi, hatutaamini waganga, hatutaamini diviner, all those sorcerer and witchcraft. Katika jina la Yesu, neno linasema baadaye walimalizwa wote. Moto huyu wa Bwana na imalize kila uchawi, kila nguvu za uchawi, kila nguvu za sorcerer. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus,
I decree and declare today that there shall not waver again between two opinions. Kenyans shall never waver again between two opinions, asking if God is alive. God, you are still alive. Oh Jesus, may you see us through. May you answer your people the way you answered Elijah. You answered him by the power of a fire. Now today, let this fire of healing, of healing, of deliverance, of saving be upon the Kenya, be upon the entire world, in the name of Jesus Christ. Thank you, dear Father. We love you, we love you, we love you. We surrender to you. We surrender ourselves before you. We believe and trust upon you. Oh God, have your way. Answer us, oh God. We know our God never slumber. Our God is never busy. Whenever you are busy for us. You are busy taking care of us. Whenever you are busy praying for us, Jesus. Even today, we are commanding every powers of darkness that has been done against the men and women of God. In the name of Jesus, we paralyze them. Tunayangamiza, tunayangamiza. Sasa tuma moto, moto wa madhabahu, ili chome kila nguvu zote za magonjwa katika jina la Yesu. Asante Jehova Mungu. Twakupenda, twakuinua. Tunasema hatuna Mungu kama wewe. Yes God, you are asking us this morning, for how long shall we waver between two opinions? If God is God, we follow you. We have declared today, and we are in agreement today, that God of Abraham, God of Jacob and Isaac is our God, and we are going to follow you, Jesus. Oh Jesus, have your way. Have your way. Have your way, Jesus. Have your way, Jesus. May those suffering from COVID-19 in Africa, in East Africa, in Kenya, and the entire world, may they be healed today. May those who are trying evil things for their healing, may they know ya kwamba niwe Bwana Mungu wako, Mungu peke yako, that you healed. The Bible says, by your stripes we are healed. Now, dear Father, in Jesus' name, I command a healing upon the people who are sick today, in the name of Jesus. Oh God, for how long shall we ever between two opinions? From today, tumeamini ya kwamba miungu za bari, miungu za ashera, siyo miungu, ni vinyago, na ndipoza tunasema hazitafanya kazi katika jina la Yesu. Asante Jehovah Redeemer, we worship you God, we give you praise, we give you honor, we give you all the adoration, you deserve them, oh God, in Jesus name, in Jesus name. Thank you Lord almighty. Waweza kuwa unatutazama, pengine hujaokoka, pengine umegojea siku kama hii. Just repeat after me. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo na kusihi, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kutoka leo nimeokoka. You may be there, you are suffering, you are sick in your body. You have been asking yourself, you have been even been challenged, for how long shall you waver between two opinions? Believe from today, the God of Jacob, the God of Isaac and Abraham, the God that we worship, is the real God that he healed. And I'll receive your healing wherever you are, in Jesus' name. Amen. Amen. May the Lord bless you so much. May God bless you so much, in Jesus' name. Amen.